الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، نادريا نا سورة التحريم تقول كآياتات، لكن إلي تنغنيش نمانا تنبتين بيوم بيو آيان بيو زمانزو عرفت يلزي كياسي يلي يلوك سليوة كتك آياتات. والله أعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. أيها النبي فنيني ونجينيما ونجخيني أليشك حلاليشي يا الله لما تحرم ما حل الله لك ككو حللشيا ونجنيما ونجخيني ونجحرمشيا لما تحرم بما لما إلى نكو جمعنا تمنع نفسك ونجزويا ونجخيني تبتغي مرضات أزواجك وانت ككو أريد وكذاكو كم يزمكو halikubaliki hili azwaja kwa kizako wa watiifu kwako kwa kila jambo. Mimi nimekujenga kitabia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa kauli hii nimekuita wewe Muhammad, ya ayuha nabii, na kwa sifa hii ya nabii, na nimekutaja kwamba wewe innaka la ala khuluqin adhim, una tabia ya hali ya juu kabisa, hakuna kama wewe. نبي عائشة لبوليزة في خلق يمتوه صلى الله عليه وسلم تبي ذاك قالت خلقه القرآن تبي ذاك قرآني قرآنك نعرميش أكيد ونعلك حرميش نحرليش جامب ونعرليش أن تكوى مانا لكم قتك القرآن كما يليفيو كان خلق القرآن انتو كما هو يمزمونك لبصفائزو نبي عائشة مني كان بصفائزو خلق تبي ذاك كما قرآني. Vipi utakuwa na upungufu hata ukae unyenyekee na kuridhisha wake zako? Tutaki malipata zaidi eh? Kwa hivyo hii inakuwa no min al-itab, lawama, lakini lawama ya pole pole, ya upole ndani yake na huruma na nini, na kumpa nguvu, tashjii, kumshajiisha eh? Na kumpoza moyo pia. Hivi ndivyo aya inavyokuja, lima tuharimu ma ahala Allah lak, tena sababu unajinyima jambo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuridhisha wake zako. Tabtaghi mardhata azwajik, la wala, ni wao wakuridhisha wewe. Ikiwa wewe khuluku zako wewe kama Qurani, au innaka la ala khuluqin adhim, unakosa gani mtu akukosoe hata akuletee maneno ya kukukera mpaka ikafika hadi ukajinyikini na kusema maneno? Kwa kwanza leo si mwingili bibi Maria, kwanzia leo si ndio asali, na tukio mbili, matukio haya mawili yote yametokezea kwamba alikuwa kila asali kwa bibi Zainab akajizuia. Haya basi namridhike, si tena haya basi uridhike bibi Hafsa mwenyewe na mke wangu milki liamini ija kazi bibi Maria Kiptia wa Misri mwenyewe choyo, basi haya kwa baada ya leo khalas najishini, si mwingili tena. Tabtaghi mardhata azwajik, na wewe unakosa gani ulifanya? Ikiwa umefanya kosa, Allahu ghafur rahim kwako wewe. Na kule tumesema kabla inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar, akughufirie dhambi na kusamehe zilizopita na zijazo. Asitafute mtu yoyote, hata ikiwa wake zako, tafutie lawama. Wewe sio kulaumika na binadamu yeyote yule ambaye ana upungufu katika akhlaq. وخلق ذاك فوق كل خلق أخلاق ذكو جو كبسة. وإنك لعلى على بمعنى جو علو بمعنى فوق جو كبسة خلق ذات مزيبتا بس يكو عظيم يا أخوي لعلى خلق عظيم تبيب يتقو جابين أدام مجينة نالوك وكريم نوي نالوك جوا في سوري أكا كتوا مكوسا ذكو مانا نقول كوريزا من أنبأك هذا كما تبقى جابا داي بيبي حفصة بنالي كون بيامينو هاي
سيري ايه ويوم كنا مبيه بيبي عايشه كذا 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 من انبك ناني كنبيه يا استكوجي بالاش لكن نجي تانغوليزه تكيدو kwamba nini umetoka ule ule utukufu wa mtume sallallahu alayhi wasallam yule alipaisho kenda juu fauka saba samawati mbingu zote kenda juu na yule alibebwa na jibril na yule aliingia peponi akaona watu peponi aliingia motoni akaona watu motoni waadhibishwa akazungumza na Mwenyezi Mungu haya yote yale yamekupita unamuuliza mtume man nambaka hadha nani alikupasha habari hizi taban Mwenyezi Mungu taban eh kwa hivyo قال نبأني العليم الخبير والله امين فهو وبنادم واك بيبي حفصه نكمueleza mtume hata kumuliza nani alikupasha habari hizi yani subhanallah فهو mtume sasa hapa Mwenyezi Mungu anapomwambia maneno kama haya eh tabtaghi mardhat azwajik wallahu ghafurur rahim eh kwa hivyo akapewa amri unajua kwamba mimi nimekuletea sheria ya kiapo chako chochote na ukiazimia jambo kulifanya halafu ukataka usilifanye unalifungua kiapo chako na kifungua qad faradha Allahu lakum sio kwa kwenu kwa waumini wote Mwenyezi Mungu qad faradha Allahu lakum tahillata aymanikum kufungua viapo vyenu mlo viapa eh mkatoa kafara Nizimu kakufungulia kwa hivu na bimana kwa manambia nenda fungua kiapo chako. Na wengine akasema hapa basi yale maneno haya kama kwa wazi kwa kwa uzito wa kiapo. Kwa hivu na mtume katoa kafara. Kama dhuja shkasira. Qad faradha Allahu lakum nyote tahillata imanikum sheria. Kakupeni sheria kufungua viapo vyenu. Imanikum viapo vyenu. والله مولاكم ان الحال مولا وينو Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mola wenu anayekunusuruni anayekulindeni anayeku anayekuchungeni naam mola mولاكم وهو العليم الحكيم mwenye kujua mwenye hikma ujuzi pamoja na hikma pamoja mtu anajua kitu lakini hajatumia hikma katika kutumia ujuzi wake hizi sifa za kibinadamu الله صفة ذاك وإلمه ياك وكاملفه قد أحاط بكل شيء علمه نحكم ياك هكونا حكمة لكبورة كلكو حكمة ملؤون تصرفات ذات إذن تركزيها بيتندو بيوتي بينبو تركزيها بس كو حكمة كبوة من يزموك وهو لأنه الحكيم الحكيم الإفلام هي ياكي بكي أكي الحكيم لما جيناك يوتي لازم أوتي ال يوتي ما جيناك ال للتعريف al niye the only one kwa kila kitu eh Allahu la ilaha illa huwa nasaluka wa la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahman ar-rahim al-malik al-qudus as-salam al-mu'min usiseme salam peke yake lazima alif lam as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir al-khaliq al-bari al-musawwir na yote kiendelea asma Allah al-husna zote ni alif lam lazima kwa sababu yeye peke naam kwa hivyo ya Muhammad ya ayuha nabi hamwiti Muhammad anampa moyo wa kubeba hili jukumu alikuwa kubwa basi inahitajia kusaidiwa kwa moyo na ndo kwa maana ikaja takrima ya kumkirimu mtume sallallahu baada ya shida zote alizopata mpaka kaondoka Makka halasa hakukaliki amiaki kishafariki Abu Talib mkewe anampoza moyo nyumbani ameshafariki mwaka 10 kwa mwaka huzuni kwake mwaka 10 toke kwanza kushuka wahi ilipofika miaka 10 baada ya kushuka kwa wahi kwa miaka 10 akatokezea alitokezea katika mwaka huzuni amri huzun akafariki bibi Khadija miezi miwili mitatu akafariki Abu Talib ammi yake ndio anayemlinda mbele ya Makuresh akaona hebu nikatafute himaya Taif kenda Taif mambo khas kuliko ya huko pigwa mawe mpaka karudi akaingia katika nini katika ulinzi wa mushrik mpaka mwisho ulioshuka wallahi asimu kama ya nasi akaurejesha ulinzi wake la wallahi mzimu analinda kwa hivyo ukitizama mtume sallallahu alaihi wasallam huyu ambaye Mwenyezi Mungu
alimpa jukumu kubwa sana na akabeba jukumu lote mpaka baada hapo ikatokezwa basi wacha tukutie tukurejeshe moyo tukupe moyo wa nguvu zaidi ardhi tena nguvu zaidi na imani mpya nguvu mpya ikawa ndio hii safari ya Isra wa Mi'raj. Hebu niambie kukirimiwa huku kwa kupelekwa safari kama ile kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwamba amefika stage katika imani yake inaanza kuregerega. Na kwa dua aliyoomba haya yote yanafika kwa kitu gani? Maadui watu wangu nyumbani wamenifanya hivi, watu huko luko kwenda Taifa wamenitesa na kunipiga, ila mimi nitakiruni na mimi tawakkaltu alayka. Na yote haya kuna kosa nimefanya Rabb, iko nimekosa nijulishe, la iko sijaroti na wewe uko radhi na hali iliko nayo, basi sijali hata lolote litakalotokea. Ndio akateremka Jibril akaambia ukitaka hawa tu kandamize na tuwabinye binye tuwaue wote hao wanokutesa, tuwakusanye majabali mawili majabali mawili tuwasagisa. Kamba la Allah, nataka kutoka migongo yao watoke watu watoke hamidini kizama rehma za Mtume ya watu wa basi. Na halafu tena ndo kapelekwa safari ya Miraji, na hii kwa ajili ya hebu tizama mtu aliyopelekwa safari kama hii pale ndo wanapoona sauli utukufu wa Allah practically kupelekwa mpaka Baitul Maqdis akasalisha ma mitume. Usiulize vipi wale washakufa mwendo kala kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kuuliza vipi Subhanallah, Mwenyezi Mungu kwa ni hisi ni mwenye kuhuisha mauti na pengine ikiwa shuhada ahyaun inda rabbi kefu mitume kwa hivyo akapaishwa mpaka juu mbingu zote saba hizi. Binadamu bado tuamo katika mbingu ya dunia bado hajajua chochote, labda 1% ya ilmu ya dunia hii, samai dunia, mbingu ya dunia hajaijua 1% hajafika, 99% na point something hajaijua bado mbingu ya dunia. Na huyu mtume kapaisha si ya mwanzo si ya pili, na ukubwa wa pili si kama ndio hiyo kubwa mbingu ya pili kwa mbele ya moja imbili ya mwanzo yetu samai dunia, kama tone tu ya mchanga katika jangwa kubwa. Hebu niambie mbingu kuu ya pili itakuwa kubwa gani? Na kwanza na pili na tatu kama kwa mbele hiyo chembe mchanga mbele. Kila mbingu unakwenda basi kubwa zaidi mara haijulikani mara. Paka mbingu ya saba. Alafu kifika kwenye Sidratil Muntaha. Alati yantahi kila shay hapo. Kila kitu cha dunia kinaishia hapo kwenye Sidra, kwenye mkunazi al-Muntaha wenye kumalizia kila jambo la duniani. Indaha hapo tena Jannatul Ma'wa, ndio peponi. Maneno mazuri matamu, someni wanaji mtakuwa tamu yake na tafsiri. Hebu niambie, Mwenyezi Mungu akamfaradhishia sala na ile kutukuzwa na kupaishwa kote, hebu niambie atarudi na katika hali ya imani aina gani huyu, na mapenzi yake juu ya mola wake itakuwa hali gani? Hakuna moyo wenye kubeba imani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna wenye huruma, wenye kila aina sifa njema unajua wewe, zote zikusanye katika wewe, innaka ala khuluqin adhim. Atakuja kijimke, astaghfirullah kusema kijimke tazungumza katika ile kutasarufu kijimke, lakini kwa kama ni mke umul mu'minin mrejee mkeo, inaha sawama qawama radhiallahu anha, naifuta kile zima kijimke kwa sababu ya kauli astaghfirullah astaghfirullah kwamba mke kwa kukutoa makosa wewe na kukulaumu na kununia na kunini mpaka ikafika hadi na wewe kujiharamishia na kujihini baadhi ya mambo astaghfirullah. Mwenyezi Mungu asame kwa kusema kauli kijimke, lakini kusudi langu katika kitendo kile basi. Lakini hiya umul mu'minin, mama yetu Hafsa, na akaambiwa na Jibril kwamba mrejee, hii heshima kwa bibi Hafsa, mrejee inaha sawama qawama, anasali anafunga sana anasimama sana, alafu ikisha wa inaha zaujataka fil janna, mkeo peponi. Akina maino kama lazima mrejee iko kamwacha, na iko anasema alikuwa na nia ya kumwacha, basi akhwal wa akhwal basi radhiallahu anha ummu mu'mina Hafsa. Lakini ndio kwa sababu aya hizi ni maneno makali juu yake na hapa
يذمكم كان بين شك فرض شيء. قد فرض الله لكم تحلة إيمانكم. بفنجواني في أبو بينو وكفارة. والله مولاكم يذمكم. إكوا مولاكم. أتاكو نصروني نكو فنيني كلا كيتو من الكتاجية. أتاكو بنديني. وهو العليم الحكيم. حرف نقول آية تاتو وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا نبالي نقوم بكيني بالي أمبابو وإذ ملاكي نقوم بكيني بالي أمبابو نتاجا بالي أمبابو وإذ ذهب أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا صلى الله عليه وسلم alipo mwambia mmoja wake zake nasema kwamba sura hii ina mambo mengi yaliyofichwa fichwa yajetajwa direct yametajwa mubhama umetajwa nini kwa vijembe au umesema kwa nini kwa juu juu tu ili nini mambo mengine yasi simkashifu mtume صلى الله عليه وسلم katika maisha yake na katika utume wake kwa sababu ana cheo kikubwa cheo hicho lazima kiwe kina majini yake muharamati yake mambo ambayo nini yanamzuia binadamu muislamu yote kukiuka katika kumtafikia sababu za upungufu mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ كَمْ يَذِمْكُمْ وَمَنْبِيَ وَيَوَيْهِ وَكَتْكَ خُلُقٍ لَجُّهُ كَبِسِ نُبُقُوا يَا خَوْلُ وَإِذْ أَسَّرَّ ثم أَلِبُوا مَنْبِيَ إلى بعض يزواجي ثم بعض يزواجي هتاكي فوق وانبيا دائرك كم من موجة ناني حفصة كثيرة لازم يجي لكن خاصة قرآني إنا فيتا مامبو منك هيجا كم بيا دائرك kusudio mmoja lakini mtoje kwa baadhi zaidi amesema hizi asara kampasiri kampasha kwa siri habari kwa nini asabizi mkataki fichuke habari fichike kwa siri azai kwa mizimu kwa siri kwa nini lazima lazima vijulikane lakini na lazima vijulikane kwa nini kwa sababu iwe nini iwe kudwa kwa wengine wakijua kwa mtume sasala nifika hivyo lakini kwa wewe mwenyewe mtume sasala lazima iwe kitu siri ikiwa wao baadaye wakazitoa siri hizi zikaeleza lakini kusudiwa hasa ibakie kama ni siri kwa ajili ya mtume صلى الله عليه وسلم heshima yake na ihtiram kama ni mtume wadha sala nabii la baadhi ya azwajihi hajataka kutajwa baadhi ya nani mka point kwa kidole ni huyu baadhi ya azwaji lakini maksud kwa mujibu wa sira ni kwamba ni bibi Hafsa hadithan maelezo na hadithi Nupukuja kauli kama hii haditha bimana nini kwamba maneno na ndani yake mna kitendo hadith wanasema hadith wazn fa'il min kalimat haditha kwamba kimetokezea yahdith kutendeka jambo na hadith yani fihi fi'l ndani yake mna kitendo ikiambatana na kauli maneno na ndio inapokuwa hadithi yahduthu shay'in wayatba'u wayastahibu wayashabuhu nini alfi'l alqawl maneno liko hadithi hata sunna nabawiya hadith kullu kalamu yu'abbiru an mashhad mu'ayyan kila neno lenye kuelezea mashhad au tukio lolote فيه فعل وقول انك تندو نقولي دو كيتو سنة حديثي نعم ويبو نهابا والحديث متاجوا وإذا أصر النبي إلى بعض أزواجه حديثا بمعنى كتندو كتندو تندك نقولي لفتيا يبي قولي قولي ببي Hafsa kumwambia mtume sasa katika kitanda changu na godoro langu ama kweli mwenye dharau sana mbele ya wake zako na
kama anavyosema huyu bibi, bibi Maria ambaye ni kijakazi, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vijakazi, na katika vijakazi wake mmoja ni Maria, lakini wako wengine. Anasema Maria na ndio mama wa mwanae mmoja Ibrahim. Halafu kuna mwingine mmoja ambaye alimpata katika Saraya katika vita, mmoja katika wake zake ambaye Bibi Safia binti Huyay ibn Ahtab, mtoto wa mkuu wa Mayahudi baada ya vita vya Khaybar, katika mateka akamwacha huru, akamwoa mwanamke wa Kiyahudi Safia binti Huyay. Huyay ibn Ahtab alikuwa kiongozi wao. Na wa pili Bijuwairia, Bijuwairia alikuwa katika baada ya vita vya Bani Mustaliq, katika mateka alichukuliwa Bijuwairia, akawa ni sehemu yake, akamwambia nitakuacha nikuoe, akakubali, akamwoa. Ikawa wale mateka wote waliochukuliwa katika kabila ya Bani Mustaliq, masahaba wote wakawacha huru. Kwa nini heshima Bibi Juwairia? Kwa hivyo binti al-Harith, Juwairia binti al-Harith katika kabila ya Bani Mustaliq. Na ndo baada hii katika vita hivyo walikuwa narudi, ndo maneno yaliyotokezea ya wanafiki na nini, wakasema mmoja wakataka kupigana katika Suratul Munafiqun katika baada ya vita Bani Mustaliq. Na Maria na mwanamke mmoja mwenyewe Bibi Zainab binti Jahsh kampa zawadi katika mateka wao, katika vijakazi. Kwa hivyo Bibi Maria alikuwa na heshima zaidi mbele ya katika Aljawariyat. Na kwa hivyo ndo alikuwa kipenzi cha Mtume sasa, kwa sababu Ibrahim katika vipenzi vya watoto wake alikuja akapata umri mkubwa tena na mtoto mdogo mchanga. Mapenzi ya Mtume juu ya mama wa mtoto itakuwa ni kubwa pia bila shaka. Na katika wanawake walikuwa wazuri, wakisifika kwa uzuri, Saida Maria naye ni kutoka Misri, kaletewa zawadi na Mukawqas adhim Misri, maadhim Qibt, maakbat makoptic Egyptian zawa. Kwa hivyo mwingine anaitwa Rehana, na hawa tena Bibi Safia nani. Kwa hivyo ukizama Mtume sasa alikuwa nao jawari, yani wajawija kazi asa, lakini huyu mmoja ndio alikuwa mama watoto wake. Na usisikie bwana, katika wote wanakuwa wanasilimu kwanza, kimaneno mengi wanasema dhidi ya Mtume sasa, watu ambao wanaosema maneno wasiojali ukiwa Waislamu lakini waliotoka katika Uislamu mulhidin, wasiamini Mungu, basi wanatafuta kila neno la kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye Allah anamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Nawasema semayo herzao, Mwenyezi Mungu atamlinda Mtume wake na mpaka siku ya kiyama, na atasifiwa kwa kila sifa njema. Na haya yaliyotajwa haya ni si kwa sababu ya kutizama kutaja udhaifu wa aila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ubovu wake ulikuwemo katika aila, bali ni funzo kwa familia nyingine za Kiislamu watizame nini alitokezea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikosi na wivu, haikosi na maneno njama za dhidi yake, kwa sababu binadamu lazima, na Mwenyezi Mungu anataka aishi kibinadamu pia, kwa sababu binadamu inama ana basharun mislukum, mimi binadamu kama nyinyi, basi tofauti yake ni kwamba yuha ilaya na wahyi unanishukia. Haya, alafu falamma waidha sara nabiyu ila baadhi ya azwaji hadithan, ilipokuwa amezungumza baadhi ya maneno kwa baadhi ya azwaji, inaye nakusudiwa ni Hafsa. Kwa hivyo asara mane hajakusudiwa iwe wazi kutokana na Qurani, Mwenyezi Mungu aliyetaka ya nini yafichuliwe, ile akasema kampa kwa siri, tukamweleza asara bi maana kalamahu sirran, kamzungumza naye kwa siri hasia. Halafu akaambia hasa ile kumwambia kwamba usije kumwambia mtu neno haya
yoyote baina yangu mimi na wewe tu mejiharamisha mejihini na bibi Maria baada leo. Hai. Na wewe kwa kimona wivu sana. Bibi Hafsa bibi Maria kutia. Kwa hivyo kama alivyosema kwamba idha haddas الرجل بحديث أو بالحديث ثم التفت فهي أمانة بمعنى نتيوتا كيقول زي جامبو بس يكي جاوكا كنك إليزا هيفا بوتا كيقول أجوه كم بأيو أمانة كتمانو السر لازم أفيش سيري أكي قول زي أمتو كم بأي سيري بس أمانة مش هبي باشنقول ما وكي جاو كفيشو السيري ومخيني أمانة هيد ما رفاني بيبي حفصة kwenda kumwambia kipenzi chake na kujipendekeza kwa Bi Aisha akenda kumuelezea chon kupashe tukizia kadha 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 kina kani ahidi kwamba leo halas kaji haramisha na nani mke au iko masala ku kula asali riwaya za vitu vyote viwili hivi akasema basi hali tena baada leo asali haimaneno baina Hafsa na baina Hafsa na nani na Bibi Aisha kwa hivyo hata hapa ilipokuja katika kuelezea habari ya nini hadithi hii atasala nabii la baadhi ya azwaji hadithi falamma nabaat bihi falamma nabaat bihi hapa tazama imekuja inaanza neno ya ayuha nabii mwanzo nabaat nabaa nabaka zote nabii imetumika neno hili kwa kila mfumo wa kila maana ili nini ionyeshe naba bi maana khabar adhim خبر فلما أخبره فلما أذاعه أذاعه كتنغزة أو كمباشا متهبالي لكن هذا نبأ النبأ دائما سبطرش أنه هو خبر عظيم عما يتسألون عن النبأ العظيم يو عظيم لأنه نبأ إنه عظيم عظيم زيد النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون نيونيني كنا كففولي وكنا كنا كياما وكنا كنا عذاب وكنا هاي دولك وكجديدين سانا مقريشنا وإسلامه baada kushukuka mchanga na kuoza chini ya ardhi tutarejeshwa tena vipi hebu na kujilima hapa alipompasha habari ya tukio hili lilotokezea falamma nabaha falina sema falamma nabaat bihi falamma nabaat bihi basi alipo litangaza yule mke nabaat ta hapa haya muannath kwa ni nani mwanamke mwenye kusema hii habari adhim nani nabi hafsa bi hadha al khabar bi hadha al khabar kumwambia nani kumwambia bibi aisha kwa hivyo hapa kufichua siri aliyepewa na mtume na kumwambia kumweka ahadi kwamba basi nisitofanye kadha kadha na bibi maria basi yeye kenda falamma nabaat bihi alipokwenda kutangaza maneno haya kumwambia bibi nani بيبي عائشة وأظهره الله عليه وأظهره الله عليه نا الله أكم ذهري شيئا ثم يواك أبا سيو أخبرته وأظهره بمعنى كم ذهري شيئا كما أمتك أقبك تاسي سوما يوتي يعني كل تفاصيل كوريفو كبسا ما دوغنا ما كوبو ميزمكو كم أمباشا ثم يواك هيدو ما أظهره na huko subhanallah kuna maneno tanasib anasema kama labina lughawiya matofali ya lugha yanakijengeka mema aqwal na ayat na sentence adharahu wa intadhahara kikam kanini mkashirikiana mkafanya adui kwa pamoja dhidi ya kinyume na mtume wenu na mume wenu tadhahara yani ni kusaidiana na adhara ina kudhihirisha maneno yenye kwenda sambamba na hapo imeanza nabii ayo nabii alafu lamma nabaat bihi alafu tena kwa udhara Allah alayhi arafa baadhu wa arafa baadhu falamma nabaaha bihi qalat man anbaak hadha qala nabaani ya neno maneno yametumika neno moja hii habar adhim kwa hivyo adharahu Allah alayhi na Mwenyezi Mungu akamfunulia na kumweleza yote kwa virefu vile alivyosema Bibi Hafsa kama kwamba imerekodiwa na funguliwa tepo ya sizama
Hai, tu kerja. Hai, ribu. Ada. Hai, jauh bibi Hafsah. Jauh ni kuileza sasa. Akakana ya kamuileza. Kwa nini umesema ibn Abi? Wadhara Allah alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Arrafa ba'dahu. Alimjuvia sehemu. Sio maneno yote aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amdhihirishia yote. Wadhara, lakini Mwenyezi Mtume Muhammad kwa heshima yake na adabu yake na utume wake hawezi kumweleza kila kitu. Lazima mwingine. Binadamu aliyekuwa mwema siku zote hasemi kila kitu. Mwingine anaficha kwa heshima yake. Ndio anasema kuna kauli wanatumia al-karim yataghafal. Al-karim yataghafal. Sio yaghfal ana ghaflika nacha yataghafal yifanya kama hajui mwingine. Ihtiram. Ya watu walikuwa kwa ihtiram ya maneno kwamba si kila kitu ueleza. Atuo ndo udomo tena hawachi kitu na mwingine anaongeza. La. Mtume mwingine kwa ajili ya nini? Itakuwa lawama zaidi na mistaki kumlaumu sana. Nitasema yale kidogo tu mwingine naficha. Kupunguza nini? Lawama zisiwe kubwa juu yake. Ndio ihtiramu mtu mkarimu anakuwa hivi, sio? Ndio kwa maana kaja hapa arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Baada kujuvia akamfahamisha baadhi baada ya kudhihirishiwa akamjivia sehemu na akaacha sehemu nyingine asiseme. Taba ikiwa kakuanzia la mwanzo tu katika yale mliosema kwa siri, alafu yale yaliyotendeka na wewe hujui, ikienda kumwambia Bibi Aisha Mtume kajipata wapi habari? Lakini akaambia umekwenda umekaa chini yani hii karibu na kitanda wewe uko msimama yeye kakala, maana kukitaka yale mengi kwa urefu mara kuna mingine ambayo nini tunasema kwamba adhara mara kidini haya yote yameambiwa hata kule kwenda kwake na vipi alivyokaa na ameanza mazungumzo nini, na kila kitu unaweza ukafikiria mwenyewe kwamba hiyo ndio maana adhara sio akhbarahu bas au allamahu arrafahu la nzito zaidi adharahu zaidi kila tafasili saghiri na kabiri. Ulikuwa katika hali gani na ulipoanza mazungumzo ya dhambi yote? Basi yeye akasema kidogo tu yote haya wadhara faarafa akamfahamisha na mazungumzo baina nani? Baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na bibi Hafsa. Inshallah tuendelea, shafika tena. هذا والله أعلم.